Wakazi wa mtaa wa BTL katika kaunti ya Kiambu wamekuwa na changamoto ya maji safi kwa muda mrefu sasa. Jambo ambalo limekuwa kero na sasa wanaitaka serikali na usika waku kuingilia kati. Robert Chacha alifika eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo. Wenyeji wa mtaa wa BTL ulioko katika kaunti ya Kiambu wameishi na tatizo la maji. Kulingana na wenyeji, maji huja mara moja kwa wiki au hata wakati mwingine kwa masaa. Wakazi wa mtaa huu ambao kwa miaka ya hivi karibuni wameongezeka ikizingatiwa na hapo awali, wanasema uhaba wa maji umekuwa kwa kipindi kirefu. Na shida hapa ni maji. Maji hapa ya kanjo huwa inakuja kwa wiki mara moja. Hii ingine tunachotaka ya CDF inakuwa na chumvi. Watu wametoka meno sana. Kwa hivyo tukiwa tunaweza pata pahali tutapata maji nzuri ya kila siku, tunaweza furahi kama wakaaji wa hapa. Hii ni licha ya wao kupasha kilio chao kwa idara ya maji ya kaunti ya Kiambu. Wengi wao wakisema bei ya maji imekuwa gari mno ikizingatiwa kuwa wengi wao huishi maisha ya kijungu jiko. Mzee Kerio Onyango ameishi katika mtaa huu kwa miaka 20 sasa. Shida ambayo naona hapa katika kijiji yetu ya hapa Ruiru ni kwamba maji. Maji ina shida sana, sababu yake tuna maji ya CDF na ni bohol moja tu peke yake, alafu sasa maji yenyewe iko na chumvi. Sasa hata tunateseka sana. Kwa hivyo ningependa serikali kama inaweza kutusikiza itusaidie tuletee maji ambaye inaweza kutufaa, sababu hapa tuko wakaaji wengi na maji inakuwa shida. Binachari because hawa ni wakulima wadogo, umejionea vile biashara ziko hapa. Hata mikaha mizuri hakuna sababu ya maji. Biashara mizuri hakuna sababu ya maji. Hawa wana biashara dogo dogo, hata wanaogopa tu kupata magonjwa sababu ya hiyo maji ile wanachota pale kwa mto. Wenyeji wa mtaa huu wakilalamikia uongozi wa Tatu City ambao umechangia pakubwa uhaba wa maji katika eneo hili. Shida yetu hapa ni maji. Tunaona watu wa Tatu wamepewa priority ya kupeana maji kwa makampuni huko. Wamepeana maji kila mahali paka na stima. Kufika hapa BTL maji ya kando sisi hatuoni. Inaonekana kwa wiki mara moja. Kutokana na idadi ya watu kuongezeka, kisima hiki kilichoko mita chache kutoka mtaa wa BTL kimekuwa cha msaada mkubwa. Hii ni licha ya kuwa maji yanayotoka sio masafi na pia kimejengwa kwenye ardhi ya watu. Kwa mbibu, kutokana na bei ghali ya maisha na pia bei ghali ya ununuzi wa maji, ambapo sasa wengi wameamua kuja kupata maji katika kisima hiki angalau kukata kiu yao na vile vile kupata maji ya matumizi nyumbani. Lakini wakati wa jua ikifika maji inaishaga, lakini watu wote wanakuja wanateremka hapa kwa hii kisima. Na hii kisima ni, hii maji ni chafu sana. Lakini inasaidia wale wanakaa hapa pamoja na mimi. Lakini tunashindwa tutafanya nini, sababu hii kisima iko kwa beacon ya, iko kwa plot. Sasa tunauliza kama kungekuwa na mtu wa kusaidia watu wa BTL juu ya maji. Tuwe na maji safi na tuwe na shida yetu iishe. Hii maji mingine yao inatoka baka kwa choo za watu. Mkiangalia hapa tuko chini, kuna choo ziko pande ya juu. Kama hii inaweza, mnaweza angalia, tungeomba kama kuna vile wanaweza saidika hawa watu. Hata kama wengine wetu pengine tumeingiza maji, tuko na maji ya city council, lakini hapa tuko na wakaaji wengi ambaye hawajiwezi ama hawezi nunua maji ya kanjo. Mtungi mmoja wa maji sasa ukiwagharimu shilingi 10 kwa mwezi mmoja ni kima cha shilingi 300.
Ni kutokana na uhaba wa maji ambayo inasababisha milolongo mirefu kama hii, wenyeji wa hapa wakija kusaka maji, kwani bei ya maji haya ni shilingi mtungi mmoja. Wenyeji hapa wakitaka angalau suluhisho la kudumu. Robert Chacha, runinga ya Lookup, katika mtaa wa BTL ulioko katika kaunti ya Kiambu. Naam, shukrani.